kwa mafundisho mengi watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe. Ulimwengu wote umechanganywa kwa mafundisho mengi, watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe. Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa ya mpasayo kutenda. Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa ya mpasayo kutenda. Sadaka zake zilipata kibali kwa Mungu, maombi yake yalifika kitini pa enzi. Hakuwa ameipata njia ile ya kweli, malaika alimwonyesha kwa mtumishi Petro. Nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu, linalotunza amri kumi za Mungu. Nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu, linalotunza amri kumi za Mungu. Dini zote ziko sawa mbele za Mungu, lakini mfano wa Kornelio ni somo kwetu. Mchaji wa Mungu, mtau wa Kornelio, alitokewa na malaika. Madhumuni ya Mungu, atafute njia ya kweli, japo sala zake zilifika mbinguni. Dini zote ziko sawa mbele za Mungu, lakini mfano wa Kornelio ni somo kwetu. Mchaji wa Mungu, mtau wa Kornelio, alitokewa na malaika. Madhumuni ya Mungu, atafute njia ya kweli, japo sala zake zilifika mbinguni. Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa ya mpasayo kutenda. Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa ya mpasayo kutenda. Sadaka zake zilipata kibali kwa Mungu, maombi yake yalifika kitini pa enzi. Hakuwa ameipata njia ile ya kweli, malaika alimwonyesha kwa mtumishi Petro. Nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu, linalotunza amri kumi za Mungu. Nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu, linalotunza amri kumi za Mungu. Nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu, linalotunza amri kumi za Mungu.